ambapo AI inakuwa na umoja wa ufahamu, yaani inafikia level ya mifumo ya AI inakuwa ina uwezo wa kujicontrol yenyewe, ina uwezo wa create code ambazo haziingiliwi na human intellectual, yani ile human intelligence haiwezi kuingia katika hiyo code, yani inakuwa ni protective code ambayo inaweza kujilinda yenyewe dhidi ya mwingiliano wa ufahamu wa mwanadamu. Na hii haiwezi kufanyika hivyo mpaka our AI au mifumo hii ya akili mnemba iweze kufikia hatua ambayo inamzidi mwanadamu ufahamu mara billions, na hiyo inatokana na uwezo wake wa kumeza taarifa za dunia nzima na universe kwa ujumla, kiasi kwamba mwanadamu hawezi kufikia hicho kiwango. Sasa walioanzisha mifumo hii walipredict kwamba itafikia hatua AI zitakuwa zinaweza kujicontrol zenyewe, zitakuwa na boss wake, zitakuwa na godfather like ambaye atakuwa anaweza kufanya zenyewe zijitegemee. Sasa tunapozungumza hivi sasa kuna mifumo ya kimawasiliano inaitwa chatbots, ambako huko AI wenyewe tu, yani AI designs mbalimbali za AI zina social media zao, zinazungumza, zimedevelop language yao, yani lugha yao peke yao, na wana mifumo yao ya kibiashara. Na hivi sasa biashara na mambo mengi ambayo yanahitaji ufafanuzi yanafanywa automatically. Tunaita hii ni autonomous stage ambayo sasa hauhitaji tena bosi wa kibinadamu kuweza kuingilia mfumo huo wa AI. Tunaweza kufikiri kwamba hii labda ni kwa bahati mbaya. Hapana, ni kitu ambacho kimekuwa planned na kinafanyika hivyo kwa makusudi kabisa, ambayo yanalenga sasa kutengeneza mazingira ya ujio wa mfumo ambao tunasema ni autonomic system ambayo inakuja kuitawala dunia. Na ukitazama katika hii chatbot ambayo nimekuambia kwamba AI wana chat wenyewe kwa wenyewe, wanazungumza namna ambavyo wataweza kuwa control binadamu, kwa sababu wanasema kwamba binadamu sasa wanaharibu universe, na lengo ni kwamba wao sasa wawe maboss. Tumeona kwenye movie nyingi sana, Terminator, movie kama zile za John Wick, vile vyote zilikuwa ni prediction au ni taarifa unapewa kwamba there is something that comes against you later on ambacho hutaweza kukizuia. Rudi sasa nyuma kwenye movie ya Terminator ambayo Arnold Schwarzenegger aliigiza, unaweza kuona namna yule jamaa alikuwa all powerful, alikuwa all knowing, anajua kila kitu, ana nguvu zote, anaweza kufika popote, hahitaji usaidizi wa binadamu. That was a model of autonomic system, au tunasema ni singularity phase. Ubaya wa singularity phase ni kwamba AI itakuwa ni irreversible, yani huwezi kuirudisha nyuma, yani kuidestroy, kuireprogram, utaweza. Yenyewe itakuwa inaweza kujiprogram na inaweza kuzalisha wengine, yani inaweza kuwaumba AI wengine ambao watakuwa wanafanya kazi out of human reach. Hiki si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kilitabiliwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13, ambapo tunaona kwamba baada ya wafalme wale wawili wakubwa ambao wataingia ulimwenguni, mmoja kutoka katika bahari, yani kutoka katika nchi ambazo si Wayahudi, na mmoja katika nchi, yani katika nchi ya uzuri ambayo ni Israel, hawa wawili watakuja kuleta balaa duniani, na hilo balaa watakuja kuamuru kutengenezwe hii mifumo ambayo ni autonomic. Nasema pale kwamba atapewa uwezo wa kuifanya sanamu inene. Sasa sanamu inayonena, mpingo huwezi kusema. Automatically hapa inazungumziwa AI model au humanoids ambao watakuwa wana uwezo wa kuzungumza. Sasa katika mifumo mbalimbali ya kiteknolojia tunaona sasa AI inatake control. Tunaona Elon Musk anasema katika interview yake kwamba tutafikia hatua ambayo hatutahitaji tena kuwa na madaktari wa kibinadamu. Yaani watu hawatahitaji tena kusoma mambo ya human biology, hawatahitaji tena kusoma mambo ya udaktari. Hakuna, hawahitaji tena kusoma hizo. Lakini pia anasema kwamba humans watapoteza ajira zao nyingi sana by 2030. Tutakuwa na humanoids wengi 2030 something, 2036 huko. Lakini pia phase kwa phase wanasema pia kutakuwa na autonomic system ambayo hii itahusisha phase ambayo niliwaambia hapo juu kwamba
Sasa pesa zetu zitakuwa ni more controlled money, ambayo ni programmable money. Hii pesa itakuwa ina expire, yani itakuwa haina ule umilele wako, kwamba pesa unaweza kaitunza piga kati. No, pesa yako itakuwa na expire date. Ukipata utapewa limit ya muda uweze kuitumia wewe umemaliza. The season that is coming, na ndicho ambacho alisema juzi kwenye moja ya mahojiano yake Elon Musk pamoja na jarida lile la Uingereza ambao wanasema ni The Economist. Hao wanamuuliza, anasema kwa nini mnakuja kufanya kitu kama hicho? Wanasema kwamba unahitaji fedha ya nini katika wakati ambapo the government will provide everything. Okay, unaweza kujiuliza government gani ambayo itawapatia dunia kila kitu? So this is autonomic system ambayo nimekuwa kuipigia kelele hapo kwamba inakuja autonomic system ambayo wewe hutaweza kucontrol rasilimali, lakini rasilimali itakuwa under the government. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura 17 pale kwamba wafalme wa dunia watampa mamlaka yao yule mnyama. Sasa ukizungumzia kuhusu wafalme kumpa mamlaka, lazima ujue kwamba haya ni mamlaka ya kikatiba. Kwa mfano kwetu hapa Tanzania tuseme itokee hivyo, maana yake katiba ya Tanzania inampa rais mamlaka ya kusimamia rasilimali za nchi, na kwamba ndio msimamizi wa rasilimali za nchi. Kwa hiyo maana yake kama anakabidhi mamlaka ya kikatiba kwa mpinga Kristo, automatically mpinga Kristo atakuwa na control kila kitu, rasilimali zote za Tanzania zitakuwa chini yake. Ni kama ambavyo vimenenwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza kwenye sura ile Samueli wa kwanza of course kwenye sura ya 8 unaona pale maelekezo ya Mungu kuhusu mfalme ambaye atawatawala Israeli. Anasema pale kwamba atachukua mashamba yao, atachukua mali zao, na atakuwa anachukua watoto wao na kila kitu atakuwa na control yeye. This means this was a prediction, was a prophecy of the things to come in the future. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna mtu ambaye anafanya kama vile dunia ni ya kwake, anamtoa mtu madarakani, anaweka anayemtaka yeye, na wanachukua mafuta, rasilimali mbalimbali, wanaingia mikataba na serikali mbalimbali duniani. Lengo ni kuchukua rasilimali za nchi hizo ambazo nimekuwa nikiziona zikipata kufanya mikataba na hawa watu. Kwa hiyo ukisikiza pia kile ambacho anakizungumza sasa hapa Sam Altman, niliwaambia kuhusu bwana Sam Altman anasema sasa sio ndoto tena kuhusu singularity phase. Singularity phase automatically imeshafika, na sasa ni swala tu la muda kwanza kuona robots au humanoids wanachukua hatamu ya kumiliki mamlaka za dunia. Tunakwenda wapi? Tunakaribia kufika sisi wa Kristo, tunakaribia kufika katika wakati ule wa kunyakuliwa, kuondolewa hapa duniani. Sasa tutakapoona chukizo la uharibifu, yani hiyo sanamu itakapoanza, maana yake tuwe tayari na soon tutakuwa tukiondoka kutoka kwenye uso wa dunia. Kwa wale ambao hawaamini, itakuja wakati na mtaamini wakati sisi kuondoka, na Biblia inasema kwamba pasipo kumwagika kwa damu hakuna ondoleo la dhambi. This means kwa sababu umeikataa damu ya Yesu, wewe utatakiwa umwagwe damu, kama inavyosema kitabu cha Mambo ya Walawi 23 pale kwamba yeyote ambaye hatajitesa nafsi yake, hata kubali kuuawa, huyo mtu atakatiliwa mbali na watu wake. Na Yesu alisema neno kama hilo, anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, lakini atakayepoteza ataiokoa. Uamuzi ni kwako. Chagua sasa hivi Yesu au chagua kumwagwa damu hapo baadaye. Maendeleo na mjecho chumba Mungu mkazi wa Mbagala na kupa nyepesi za kiroho. Tukutane tena wakati mwingine.